Mbwa huyo anamua. Anamua tayari. Anamua, anamua. Eh, utakuja kufa wewe. Eh? Aisha alikuwa na kufa huyo mani. Sogea wewe. Wewe kwenye gari huyo? Wewe kwenye gari? Wewe kwenye gari huyo? Awa. Wewe kwenye gari? Bleib hier. Hey, bleib hier. Bleib hier. Just for an extra. Yeah. Asa acha ndio hapa. Yule endi gani yule sasa?